Reveal you. Woo! Rock show. I've seen this on billboards. Miss Jaiskia. But I've never tried it. Oh, it's the bougie. Okay. Ini bougie kabisa. Bougie. Yeah, yo, what's up? What's up, man? Ini beer, ma? Guy, at the rock show, tropical beer. Ni beer. Ni beer. Kwako. Ni beer, it's a beer. Medium beer. Yeah. Sasa medium. Ni akatu cider. Ni vetu kwa brown bottle. Guy, ini nakakuzwa tu Mombasa. Zingy passion fruit. Tropical. Vibrant pineapple. Tropical beer. Made with natural flavors of vibrant pineapple. Production, you're happy. I'm kind of interested by this. See you, fella. What? EABL. Wongo. EABL, my nigga. When you're going to give this? Hey, EABL. Watch out, we test. Mulikuja na tei na mkuja na opena. Aki kibe, kibe tu watanimulika. Acha na kibe, just open it. Hey! Meza mtari peke. Hey, nanukia passion. Lakini nanukia poa, adi nishasikia kushikisha naya. Smells good. No. Mina kuambia haka adi nineza kwa ni baine kekejani na kaibi kidogo na kanya hivi. But that's which kwa kwa perfume. Yeah, ina nukia bie. Ina kakupatikana in the islands. Yeah. Sounds like the islands. But kare tu a rock show na ni tropical. So to expect is on my tropicals. Mina expect katiska tropicals ako ida. Sasa mkifuga yai. Kakumi. Man, unanitempt ama? Aya, let's go. Let's get it. Hey, ni tamu. Una naje? Akana utamu. Akana utamu. Ntamu. Sasa hii nini? Like. Ah, ni umama. Honestly, ibia ni umama. Ni umama. Ni umama. Ni umama. Mimi siwezi kuficha. Hii kitu ni ya mademu. Mbamu. Iko sawa. Iko sawa. Tamu kako sawa. Mimi hadi sioni nikirudisha. Ina taste beer na ni tamu. Sasa na si cider. Unajua cider inakuwa na bubbliness flying. So ini vitu. Producer leo mmeweza. I have no comments bwana. 4%. Hii ina feel ni kama nakunywa soda na si tamu. Sasa ina ni confuse juu. Kani beer inafaa kwa beer. Yeah. Kama ni tropical, leche kwe cider. Personally, kitu ni tamu. Mi naona kwa wale mademo napenda bia, ama wale mabwa napenda bia, wanataka kitu iko light sana. Hii kitu kwa light. Unajua venye taska na hizo zinakuanga na very strong nini. I'd actually drink this. Unajua muku nyonga Guinness. Sasa hii nasikia ni mtoto, nasikia ni... So, hii kwa hapa hivi katikati. Na ndo maana ija ni bamba. Juu, kama una happen. Kama unakunywa soda, kunywa soda. Ina confuse. Iko katikati ya cider, but haina aftertaste ya sukari. Kuna aftertaste tu ya beer, like it's just flat. But si sema yati nite mbaya. As in nini te unaweza enjoy na demo wako kama utoke kunywa heavy. Hii hata naweza bea wazazi wangu wasikie poa. Hata siachana na wazazi. Unaweza kula na mokimoka soda. Nikaamua hata naweza tolea hata form babu yangu na shosha yangu. Na watalewa watakuwa tu. Well, I still feel the pineapple. I meant to call vibrant pineapple. Vibrant. 4.2. Passion, yeah. Inaonja kama passion na pineapple. Nice passion. Yeah. I feel the passion. It's a crisp beer. I like it. The beer is okay. Tropical beer. It's good. It's yeah, good. Watu wa Mombasa hao, akina Diani hao. Ni kama kukula fruit salad imefermentio. Kwenda, umekana mapunk zaidi. Most definitely. Kwanza kakuweka baridi? This one I'll drink. Sana. I'll drink this beer any day, yeah. Wacha nimea kitami. That's the thing. Kama umeenda picnic date na utaki kunyele ati ile kubleki, unatakatu kukunyele kimosmos, kujinice, na urudi home tukiwa sawa. Hii si date, hii kwangu hii ni brunch with the girls. I need it for the female because pineapple and passion fruit, why would I? But so, ini bia mtu anaweza kunywa una enjoy manyama zako kama ni bypass huko kunywa. Hii ni ya kujibamba. Hii ni ya vibes. Hii ni ya good vibes. Hii ni starter pack. Sasa kama ni beginner, hii ni starter pack. Yeah. Na hii kama ni veteran,
pigisha iko kuta